Licha mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha katika ugo wa taifa wa Dar es Salaam, Harambee Stars ilionyesha mchezo mzuri na ikapata zawadi ya mapema wakati Bob Mugalia alipotikisa wavu kwa bao la kwanza kwenye dakika ya 11. Kenya kisha ilizidisha mashambulizi nusura ipate bao la pili, lakini kombora la Jamal Mohamed likaokolewa na mlinda lango wa Ethiopia Binyam Hebatemu. Nafasi nyingine ya wazi kisha jitokeza katika dakika 37 wakati Bob Mugalia alipochezewa visivyo katika eneo la hatari na kupelekea penalti. Hata hivyo, Jamal Mohamed alikosa kutikisa wavu. Vijana wa kocha Francis Kimanzi wa kuvunjika moyo kwenda kachache kabla ya kipindi cha kwanza kukamilika. Brian Mandela alifunga la pili kutokana na kona safi ya Kevin Kimani. Kenya kisha ilicheza na utulivu kwenye kipindi cha pili, hukifanya mashambulizi si haba. Baada ya kuzidiwa nguvu, Ethiopia ilizazimika kujaribu kwa nafasi za mbali, mojawapo ikiwa kombora hili lilokolewa na mlinda lango wa Stars Duncan Ochieng. Baada ya ushindi huo, kocha Francis Kimani sasa anaangazia mechi ya Jumamosi dhidi ya Sudan ambayo itaamua atakayefuzu robo finali. Ngumu sana kwanza kuongelea juu ya nafasi. Kwanza naongelea mambo ya mchuano because kila team imecheza game moja. Wewe si za game moja alafu kaanza kuongelea nafasi yako kwenye kinyang'anyiro chochote. Eh? Maana kuna teams zinaanza kidogo zikiwa chini. Zingine ni timu ambazo zimekuja zikiwa bado hazijapata wakati wa kujiandaa vizuri. Timu zingine bado zinajiandaa, bado tournament ikiendelea. Kwa hivyo wewe si za mechi moja ushinde alafu ukasema nafasi yako iko. Lazima uangalie mpaka ile mechi ya mwisho vile itakuwa. Ni ushindi uliopatia Kenya afueni kubwa saa baada kupoteza mechi ya kwanza dhidi ya Malawi. Na huko Malawi na Sudan zikitoka sare katika mechi hii ya pili, Kenya matumaini ya kuilaza Sudan ili kufua matumaini ya kufuzu robo finali. Joel Omoto, KTN, katika ugo wa taifa Dar es Salaam, Tanzania.